Tunaelewana? Vile vile tumekubaliana ya kwamba tutajenga airport ya watu wa Kisii na Nyamira. Ile tunataka kukubaliana na viongozi, tumeongea jana, tumekubaliana ya kwamba viongozi wataamua na Kenya Airports Authority watakuja hapa kutuambia ni sehemu gani ambayo ni nzuri tujenge airport yenu ya hapa, ndio tuhakikishe ya kwamba mnaweza kusafiri kwa urahisi, na vile vile ile ardhi tuko nayo tunaweza kutumia kwa mambo ya viwanda na mambo ya kupeleka agro processing na value addition mbele, tuzalishe ajira, na pia ile mazao yenu yote tuweze kuongeza dhamana in the agro processing and value addition and manufacturing that we are going to build. Mimi nimekubaliana na governor wenu huyu.